Habari za mjini, mabibi na mabwana, zinasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni mwanae marehemu rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, na mzungumzia Kenyatta, basi kwa namna moja au nyingine anaondoka muungano wa Azimio la Umoja. Bila shaka yeye ndo alikuwa kama chairman. Unajua chairman ana powers nyingi sana, kwa sababu ana control asilimia kubwa ya shughuli ambazo zinafanyika pale kwenye muungano. Lakini leo hii bwana, nataka ni kuchanue kidogo, wewe ambaye haumjui Uhuru Kenyatta, ndio kwa sababu nimegundua kuna part nyingine watu wana fail kujua kuhusiana au kumhusu Uhuru Kenyatta. Kwao nisikilize kwa umakini kabisa, lakini kabla hauja pata chochote, basi nakuomba wewe ambaye unanitazama kwa mara ya kwanza kwamba jiunge na familia. Ni rahisi kabisa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu, alafu mengine niachie, utakuwa unapokea taarifa yani zinapotokea. Sasa turudi hapa kwenye Uhuru Kenyatta. Unajua watu mara nyingi wanafail kuelewa kwamba Uhuru anakuaga soft boy flani. Unajua yani mtoto flani hivi wa mama, yani anaga mambo mengi. So mtu wa kufight, kupigana na nini. Jiulize kwa sababu gani akina Ruto huwa wanajipiga kifua kwamba unajua nyinyi mlikuwa na president, mlikuwa na deep state na bado mkashindwa. Ni kwa sababu yani Uhuru ni mtu ambaye yani vitu anachukuliaga tu yani hakuna haja ya kupigana, unanielewa? Yani hakuna haja ya kuvurutana na mtu. Ni soft boy flani ndio. Alikuwa rais lakini soft flani, sio mtu wa kulipiza kisasi, ni mtu ambaye kama utaki basi wacha, kama unitaki basi nimekuachia. Yani ni mtu wa namna hiyo. Unanielewa? Yani sio mtu wa kufight kwamba kimeumana, yani twende sasa na in fact this time wakati ambapo Ruto alitangazwa mshindi ndo nimemwona amekuwa a bit strong kidogo, kwa kusema kwamba yeye bado anaendelea kumsupport Raila Molodinga. But unatakiwa kujua Uhuru ni soft kabisa. Na mimi nasemaga Uhuru Kenyatta angekuwa mtu mwingine, yani angekuwa ni mtu flani tough flani, yani tuseme kwa mfano mtu kama Babu Owino flani, yani imagine Babu Owino flani ni rais, alafu mtu kama Ruto anataka nafasi, alafu mtu kama Raila anataka nafasi, afu Babu Owino anamsupport Raila. Ruto hawezi, angetoboa. Yaani pale kwanza Bomas pale angetumana kwanza tuma polisi tu kwanza, yani maafisa wa polisi kwanza wavuruge tu kwanza Chebukati, na yeye aende tu nyumbani tu akalalie huko kwa ofisi yake asitangaze hata chochote. Lakini uliona alichokifanya Uhuru. Hakutumana yani watu wavuruge. Yaani ilikuwa peace kabisa, yani mpaka nani Chebu nani na Chebu nani anaitwa Chebu Chieta siku hizi akatangaza matokeo yake na nini, lakini hakuna mtu ambaye alimzuia na nini, japokuwa mtu kama Olekina yule nani seneta wa Kajiado ama kama nitakuwa nakosea utanirekebisha. Olekina ndo kidogo kama ana rungu nini alitembeza kidogo Chebu Chieta akashtuka hivi, unanielewa? So hapo ndo ikaleta tatizo. But trust me, yani hangekuwa soft boy Uhuru Kenyatta, yani angekuwa strong boy flani hivi, hangetoboa ndugu nabii William Samoei Ruto, hangetoboa kabisa. But wanatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu jamaa waga ni soft boy, kwa hiyo ndo maana kila kitu kiliendelea ilivyoendelea pale Bomas. Mtazamaji wangu, sitaki nipige story nyingi sana waenda tukatoka kwenye line, lakini kikubwa zaidi ambacho nataka tuzungumzie kwenye video hii ni kwamba sawa, soft boy Uhuru Kenyatta anatoka sasa hivi, and kama kawa yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa muungano wa Azimio. Sasa what next, nani anachukua ile nafasi? Nina majina kama nne ambayo nataka nikutajie hapa, na kila mmoja nitakupa sababu ambazo nahisi basi wao ndo wana uwezo wa kuchukua hii nafasi ambayo ana iwacha soft boy Uhuru Kenyatta. And mtu wa kwanza ambaye kwangu mimi na ninavyoiona ana uwezo wa kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa muungano, that's kama muungano utaendelea, but kuna madai kwamba itavunjika na nini, itavunjwa kwa ajili ya kitu kingine kipya, kwa sababu unajua vitu vinabadilika, muda unasonga na vitu kama hivyo. But kama ndo hivi hapa soft boy anaondoka, but muungano bado utakuwa, soft boy ni Uhuru Kenyatta kama anaondoka, and nafasi yake inatakiwa mtu,
basi mtu wa kwanza ambaye anapendekezwa au watu wanahisi kwamba anaweza kachukua ile nafasi ni Raila Amolo Odinga. Nina sababu. Sababu ya kwanza ni kwamba unajua yeye ukimwangalia kwenye hii team, yeye ndo ana uzito yani kwenye team hii, yani yeye ndo mzito in terms of ukubwa kwenye siasa, umri, experience, unajua na vitu kama hivyo. Kwa sababu hata umri pia, yani ana ukubwa yani zaidi ya hawa candidates wote mtazamaji wangu. Lakini pia najua kuna mtu anajiuliza kwani vipi Uhuru na Raila nani alikuwa mkubwa? Yeye alipewa ile nafasi kwa sababu najua ndo ametoka kuwa rais, au yeye ndo rais kipindi hicho, afu yeye kama chairman, so kulikuwa na uzito fulani. Yani yeye kupewa ile nafasi alikuwa na uzito fulani, na mwisho siku basi akapewa ile nafasi and aliplay part yake kama soft boy, mwisho siku ikawa ilivyokuwa mtazamaji wangu. So watu wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa akachukua nafasi hiyo hapo Raila Amolo Odinga ambaye ndo bado kinara wa chama cha ODM. Mtu anajiuliza kwa sababu gani? najua mtu atakuwa anajiuliza kwa sababu gani, kwa sababu watu wengi walikuwa naamini vipi baba kama anatakiwa kuretire nini, anatakiwa kupumzika, nafika anakuambia baba ana retire bwana, umri wake mdogo, sema Biden sijui Biden ama Biden sasa hivi ndo ana miaka 80 na ngapi ile, lakini bado si ndo rais kabisa. Sana kipi kinamzuia Raila bado kuwa kiongozi kwenye muungano wa Azimio? So number one candidate ambaye atachukua au ana uwezo kuchukua ile nafasi ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu pia hata akipewa mtu mwingine itaonekana huo mtu mwingine atapata powers nyingi, yani hata kama atakuwa kama mzito fulani hivi amepewa nafasi ya mwenyekiti, lakini unajua uzito wa Raila kidogo ni nzito zaidi. So hata mtu mwingine akipewa sawa tu. Candidate wa pili ambaye anadaiwa kuchukua hiyo nafasi ni Martha Karua. Anaitwa the nani, the Iron Lady, eh? Matata sana yani. Kama kuna wanawake ambao ni matata kabisa hapa East Africa, niseme tu Afrika, ni Martha bwana. Yani Martha Karua yani waga very strong sana, apendi kurudi nyuma. Unajua hata kama watu hawakumsupport hivyo Mount Kenya, but miongoni mwa watu ambao napenda sana msimamo wao. Yani ni one in a million, yani miongoni mwa wanawake ambao wanaweza wakasimama wakapinga kitu. Watu wengine naona wanaogopa, lakini Iron Lady huaga safi sana kwenye issue ya kusimamia kitu ambacho ni kweli. Yeah. So yeye the reason why anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kupata ile nafasi kwa sababu akitoka Raila ni yeye. So na maisha ispo muendea Raila inaweza kakuwa yeye, kwa sababu yeye ndo naibu wa Raila Amolo Odinga hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, and bado hiyo haijavunjika, ipo mpaka sasa hivi. Yeye ndo alikuwa ni kama running mate, yeye ndo alikuwa ni kama deputy hapa. So hata kama kuleta vote kutoka Mount Kenya, lakini mwisho siku yeye ndo anatakiwa kitoka Raila iwe ni yeye, kama muungano unaendelea ilivyo sasa hivi. But kama itavunjwa ndo inaweza ikawa labda inamkosa, but kwa sababu yeye ndo yupo kama naibu wa Raila Amolo Odinga, basi ana uwezo wa kupata ile nafasi. And kwa Martha hapo, kwa Martha atakaba kabla sijatoka, niseme Martha yuko vizuri sana kwenye kwa advice, unajua tufanyeni hivi, sababu yeye kidogo unajua ni mtu ambaye sheria anazielewa kabisa. So that's the reason why unakuta kwamba hata Raila alipromise kwamba angepata ile nafasi yeye kama naibu wa rais, basi angepewa upande wa kuhakikisha kwamba issue ambayo ina deal na sheria na nini inakuwa sawa kabisa. Watatu ni Man Steve, amebakisha mtu mmoja. Man Steve ndo anakuja watatu kwa sababu yeye ndo the third, na ukiangalia hierarchy ya Azimio yeye ndo alikuja wa nne, au yeye ndo alitakiwa kuja wa nne kwa sababu wa kwanza ndo alikuwa ni Raila, afu wa pili alikuwa ni Uhuru, afu wa tatu alikuwa ni Martha, afu nne alikuwa ni Kalonzo. Lakini kwa sababu Uhuru anatoka, Kalonzo ndo anakuwa hapa. So pia Kalonzo ana uwezekano wa kuchukua iwapo Raila Martha hawatachukua, kama muungano utaendelea ulivyotengenezwa au ulivyopangwa. And the reason why Man Steve anakuwa kwenye list ni kwa sababu watu wamekuwa na kuami nisemeje, watu wamekuwa wakiamini kwamba mtu kama Kalonzo ndo anatakiwa kuchukua nafasi ya Raila, kwamba amesimama na
the people's president na mrefu sana, so yeye ndo anatakiwa kupata ile nafasi ya kuwa chairman wa muungano wa Azimio and stuff. So hiyo nadhani watu wengi watakuwa wanafahamu kwamba amekuwa na baba kwa muda mrefu sana. Lakini pia watu wengine wanahisi akipewa ataonekana mzito sana kushinda Raila na vitu kama hivyo, but I don't think kama itakuwa hivyo mtazamaji. Wanne ni Jeremy Kioni ama Jeremiah Kioni. Jeremy, the reason why anaweka kwenye list hii au the reason why anamweka kwenye list hii ni kwa sababu yeye ndo the second most senior kwenye party cha Jubilee bila shaka. Yes, kwa sababu yeye ndo amekuwa kirepresent Jubilee, ndo amekuwa kibeba Jubilee. And so mwisho siku kama unaangalia vizuri, yeye ndo ana uwezo wa kureplace tuseme Uhuru Kenyatta. So that's the reason why anawekwa hapo, kwa sababu tumeangalia party zote ODM, Wiper, NARC and na hii hapa sasa Jubilee, yeye ndo ana represent. But all in all, mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba nafasi hii inaweza ikamwangukia Raila, kwa sababu yeye ndo bado anaonekana strong. But nina sababu nyingi ambazo na inaweza ikasupport point yangu ya Raila kuchukua nafasi hii ya mwenyekiti wa muungano wa Azimio, kwa sababu ameonekana bado ana support flani hivi Mount Kenya, unajua na Martha pale, japokuwa watu waonagi, but najua Martha ana influence flani. Yes, I'm sure ana influence flani. Lakini pia niseme Raila amedhihirisha juzi kwamba ana uwezo wa kumobilize watu kwamba mje pamoja tukawe na meeting, tuone itakuwaje progress, unaelewa? Yani bado ni strong. Yani kama Raila akisimama akisema watu tukutaneni siku fulani kesho, watu wanajitokeza, na maanisha he is very strong. Sio kitu kidogo, yani kuamka tukwambia watu bana tukutane sehemu fulani, afu umepanga watu wanakuja, sio kitu kidogo. So ndio maana nasema bado ana uzito mkubwa kabisa Raila Amolo Odinga. Anyways, natamani kupata maoni yako kuhusiana na hii hapa. Nani anatakiwa kuchukua nafasi ya Uhuru Kenyatta kama chairman? And najua kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini anatoka soft boy Uhuru Kenyatta. Atakuwa anatoka kwa sababu ya mihela ambayo anatakiwa kupata. Unajua ukishakuwa retired president and vitu kama hivyo, kuna mpunga fulani, kuna pesa fulani kama unawekewa hivi. Kwa hiyo unapo retire unatakiwa kupewa hivi, au niseme pesa fulani fulani na nini, marupurupu, sijui nini unatakiwa kupewa. Lakini sasa huwezi kupewa kama utaendelea kuwa kwenye au issue ya politics au kusupport directly, kwamba unasimama na nini, unaambia watu mimi na support mtu fulani na nini, mimi ndo mwenyekiti wa yani kama una nafasi fulani fulani kwenye hapa siasa, vyama na vitu kama hivyo, inakuwa very hard wewe kupokea zile hela. And kwa sababu inaonekana hela ni nzito kuliko kila kitu, najua ata resign. Hapo lazima ata resign kwa sababu hakuna kitu kingine, ndugu zanguni. Sidhani kama kuna kitu kingine. Nikome hapo mtazamaji, achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Mr. Double J. Hii imekuwa ni ulimwengu wa siasa. Shukrani sana za dhati kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia Double Updates. Ninafurahi sana, familia inaendelea kwa kubwa. And kama kawaida, natamani tufike bwana 1050 bwana wafuatiliaji hapa subscribers, na maanisha mwisho wa mwaka huu, in fact mwisho wa mwezi huu, niseme mwaka ikoonekana kubwa sana. Kwa kama unaweza kufanya chochote, fanya ndugu yangu, dadangu, mamangu, babangu, hakikisha kwa una share kwa watu wengine. Najua watu wanapenda Kiswahili, watu wengi wanapenda Kiswahili. Kwa kama hawajai kukutana na channel hii, pia unaweza kawatupia na link. Najua watapatana nayo, wa feel home. Unajua unaposikiliza Swahili ina maana kwamba una feel ukiwa nyumbani. So nadhani hiyo pia ni itakuwa muhimu sana. Lakini pia shukrani kwa wote ambao wanaendelea kunisupport kwa njia moja au nyingine. Yes, wengine wanaendelea kutuma mchango wao au kunisupport mimi. Nambari yangu ipo hapo chini, bado mnaendelea au mnaweza mkaendelea kunisupport. Mimi nita appreciate sana kwa sababu hii kazi inahitaji support yenu bwana. Bye bye. Tukutane siku ambayo inafuata. Bye bye.